pande. Na unajua kama hai ingekuwa inachomeka, hiyo maji pia ingekuwa ni mingi sana tena. Ndio. Miti inaanza kuwaka hapo. Miti ila kwa na zawe zote zimekausha. It is necessary. What now? The surrounding. And the other minute, you go and the summer, you go creeper. Sika, you find a lap in Tapuchukulia. The song. Ah, what a song, Apple. Aya. Pany Evi. Rudy Bade. Karibu. Aya, Papa Apple. And the Apple in a Chica Vizuri. Kifuniko iko pale. Eh? Unaona vile hiyo gas inakuja kwa maji? Hawezi. Unaona hiyo? Chomeke huyu jamaa. Awachana naye. Awachana naye. Hii. Hiyo kifuniko ndio nazuia maji ingie ndani. Niko leweza toa tu lakini inaenda tu. Niko leweza toa tu ndio maana napiga kick kwa mtu.